dhana nzima ya utawala bora inaangalia namna pana ya mchakato wa ushiriki, lakini uwajibishwaji, kwamba nani anawajibika kwa nani na nani anashirikije katika namna ipi katika kufanya maamuzi kwa ajili ya mustakabali mwema wa wananchi. Kwa tukizungumzia utawala bora kama dhana pana, inahusisha, nitazungumzia hapo mbele kidogo, inahusisha namna pana ya jinsi ambavyo jamii kwa ujumla kama jamii inavyoshirikishwa.